Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu Mapishi. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, please usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na pia kushare na wenzako. Katika video yetu leo ningependa kuwafunza ama kujifunza jinsi kupika pilau ya KIAfghanistan, simple kabisa na rahisi sana. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji yetu leo, tutahitaji kuku ama pia unaweza kutumia nyama. Niko na mchele basmati ama mchele wote ambao utakaopendelea, chumvi, currpowder, kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja. Hapa niko na bizari, zabibu, vitunguu maji viwili, ndimu ama pia unaweza kutumia limau, karoti, pilipili pamoja na pilipilimanga. Sasa tuanze na recipe yetu ya leo. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu, tutaanza kukata vegetables zetu. Tutaanza kukata ndimu yetu mara mbili, alafu utachukua karoti zako, utazitoa maganda na utazikata kwa urefu kama unavyoona katika video. Ukishamaliza utachukua pilipili zako mbichi, nimetumia pilipili 4, utatoa kimea cha juu. Na utachukua vitunguu vyako vya maji, utavitoa maganda na kisha utakata kwa slice nyembamba kama hivyo. Alafu utachukua kuku ama pia unaweza kutumia nyama. Kiupande wangu nitatumia kuku, nitatumia mapaja mawili ya kuku na nitayakata mara mbili ili niweze kupata vipande 4 vya kuku. Na sasa ni wakati wa kupika pilau yetu. Utachukua pani yako na utaweka mafuta na wacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto utaweka karoti zako na utazikaanga kiasi cha dakika 2 mpaka 3. Hakikisha unapokaanga karoti zako usizikaange zikawa laini sana. Baada ya dakika 2 mpaka 3 karoti zako zitakuwa ziko tayari, alafu utazitoa na utaweka kando. Kisha pia tutakaanga zabibu zetu kiasi cha sekunde 20 mpaka 30. Zikishakuwa tayari utazitoa katika mafuta na utaweka kando. Alafu utachukua sufuria yako ya kiasi na utaweka mafuta ambayo tumeyatumia. Kisha utaweka kuku wako na utafuatilia na kuweka kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, kijiko kimoja cha chakula, chumvi kiasi pamoja na pilipilimanga, na utachanganya vizuri na utafunika uache kuku apikike kwa moto mdogo mdogo. Baada ya dakika 3 hivi utafungua, utaweka currpowder kijiko kimoja kidogo pamoja na maji takribani kikombe 1.5 na utafunika uache kuku aendelee kupikika. Samahani, ilikuwa nimesahau kuweka vitunguu vyangu vya maji pamoja na pilipili zangu mbichi. Nitaweka vitunguu vyangu vya maji, pilipili mbichi, alafu mwisho kabisa nitakamulia na ndimu ili kuku apate kukolea ndimu, ila sio lazima. Alafu utawacha kuku wako aendelee kupikika mpaka aive vizuri. Na sasa ni wakati wa kupika pilau yetu. Kiupande wangu nitatumia rice cooker ama pia unaweza kutumia tu sufuria kawaida. Nitachukua kikombe kimoja cha supu ile ya kuku pamoja na maji vikombe 2. Alafu nitamimina mchele wangu, nimetumia mchele basmati vikombe 2, nimeuosha vizuri. Nitanyunyiza na chumvi pamoja na kijiko kimoja chakula cha bizari nyembamba. Nitachanganya vizuri alafu nitafunika niwache pilau yangu ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka itakapoiva. Kabla pilau haijakauka kabisa, tutachukua kuku wetu ambaye ameiva vizuri pamoja na karoti na zabibu tulizozikaanga hapo mwanzo na utaweka juu ya pilau. Na kisha utafunika na aluminium foil na utawacha pilau iendelee kupikika mpaka maji yatakapokauka. Maji yalipokauka nilionelea niweke mchele wangu katika oven, ama ikiwa utatumia jiko la mkaa utakausha mchele wako ama wali wako katika jiko la mkaa. Nitaweka kwa oven kwa moto wa 150 kwa dakika 10. Na baada ya dakika 10 pilau yetu ya KIAfghanistan iko tayari kama unavyoona katika video. Iko na mvuto mzuri. Nitapakua ili mpate kuona jinsi ilivyoiva vizuri. Jamani, kama mnavyoona mchele unatoka mmoja mmoja. Yani hii pilau itakuwa ni tamu sana. Bismillah.
Oh my god. Yamanini, hii pilau ni tamu sana ajabu, na ule mchanganyiko wa karoti na zabibu, yani haina haja hapa kutumia ndizi, yani ni utamu wa hali ya juu. Na pilau yetu ya Kiafghanistan iko tayari kama unavyoona katika video. Iko na mvuto mzuri, wali umetoka moja, yani hii pilau ni tamu sana ajabu. Na I hope nyinyi pia mtajaribu hii recipe ili mpate kunijulisha vipi hii pilau inavyoonja. Jamani, ikiwa umeenjoy hii recipe, please usisahau kugonga like, kusubscribe na pia kushare na wenzako ili upate kufaidika na hii recipe. Na asanteni tena na kwaherini. Bye bye.